ungeweza kutuambia wewe ni nani na kwa nini mko hapa na watu wa silaha nyuma Mimi ni Jules mulumba kama vile ulivyosema nikiwa president wa kikundi cha wazalendo ambacho, kin... ambacho kinaitwa changement peuple yani kwa swahili totasema ni muungano wa vyama kwa ajili ya mabadiliko na ni jeshi la kuchunga raia nikiwa pia msemaji wa muungano wa wazalendo kwa ajili ya kutetea taifa ambao unafanywa na APSLS alliance de patriot pour ncongo libre souverain ambao unafanywa na mcfdp du peuple ambao unafanya na Nationalistes pour de Défense pou lafene m wazalendo ambao tumeshitia fasi moja kwa ajili ya kutetea taifa letu tumeshika silaha ni kwa nini? sababu tumeteswa siku nyingi wamoja kati yetu walizaliwa tukiuawa wamama zetu walibakwa waliuawa wadade zetu waliuawa walibakwa wababazetu wal... wengi kati yetu wa... hata ni wajane ni wamaskini hata ni mayatima na kwa hiyo ilitubidi tuchukue silaha kwa ajili ya kukingia nchi yetu sababu nchi za jirani nchi kigeni zinapenda zigawe, zigawe kongo yetu zinapenda zipore mali yetu na zinapora hakika na vile vile wanapenda watufanye watumwa wametua siku nyingi na htukuweza kupata msaada wowote na ilitubidi sisi kuchukua silaha kwa ajili ya kuchunga taifa letu na kuweza kuchunga jamii na jamaa zetu mnalinda wanainji wenu ama jamaa zenu jeshi la serikali lipo sasa nyinyi itakuwaje nyinyi ndio mkalinda watu kuarifu bwana mpashabari na wale wote ambao wananifuata ya kwamba tangu mwaka elfu moja makumi kenda na sita tuliona rebelio za kwanza zinaingia kongo sisi tulikuwa tuko atotowa changa na tulikuwa hatuna haja ya kusikia silaha hata lisasi tulikuwa hatujue lakini tangu huo huyo siku tuliuawa

na hiyo jeshi haiwezi kutulinda sababu kuchungwa wala kutunzwa na mulozi yani saatungeaminia jeshi letu ingekuwa ingekuwa jeshi kabisa la taifa ambalo ndani hamna vio, viozo ambavyo vimeingizwa kupitia mikataba fulani fulani ambayo ambayo government ya Kongo iliweza kusaini pamoja na, na how aggressor tunaona kama vile Sun City tunaona kama vile Amani aale ambayo iliweza kuleta accord du 23 mars yani katikati ya government na dp ijapokuwa katika katika vikao hivyo kulikuwa hata wazalendo ambao walikuwa humo kama vile pareko kama vile wamajimaji wengine lakini hawakushirikisha kuweza kusaini mkataba wa mwisho na hapo sndepel weza kupewa yote ambayo inaweza kupata katika government katika jeshi kama vile rcd pia

je unaweza kwenda ku, ku, ku na yule ambaye alibaka bibi yako umemkimbiza na anakimbia unamfuata ambapo alikimbilia una, una, unaenda kusaini mkataba lakini mlumba kwa sasa kuna tatu. uwasi 23 uasi umechukua mji wa bunagana na inaonekana unaendelea hata sehemu nyingine umoja wa mataifa ata kukimbia nyigmojawmataifasanaana Ni, nini msimamo wenu kama vile muungano wa wa kongo sisi tumeshimama kwa ajili ya kutetea nchi yetu na ndio maana tuko hapa hapa tunapatikana kwa tarafa la ruchuru eh, province ya nor kivo katika nchi yetu ya congo tumekuja kwa ajili ya kutetea nchi yetu hatukuomba ruhusa government hatutaomba ruhusas hatu ama umoja wa mataifa sababu eh, constitution eh, ya yaongo inatu, inatupatia hayo, hayo madaraka ya kuweza kutetea nci yetu ukaweza kuona kipengele cha makumi sita na tatu na makumisit na nne katika katiba ya kongo kama monisco inakimbia si kwamba monisco inashindwa lakini ni kwa sababu katika aiu ni, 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 ni muungano ambao sio muungano ukweli ni muungano ambao wa chimbi wengi yani wanasaidia wale ambao wanatutesa pia wanasema wanakuja kutusaidia kwa sababu sisi namna namnagani umoja wa mataifa kupitia mniso unakatala sisi tupiganie nchi yetu ijapokuwa umoja wa mataifa unasaidia ukraine kuweza kupigana na, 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 na rusia Ha? sisi ambao ni wazalendo tunakuwa na experience ya kijeshi wanatukatalia lakini rsi aaoja eh, eh, yani w mataifafransa eh, eh, Ubelgiji wanapatia silaha za kuwapatia yao lakini, kwetu Kama undoka, wame kupigana, lakini wamejua anakuja kuwapiga ni rwanda na uganda na sababu hao watu wamekua na mapio zao katika huo umoja wa mataifa ndio wanajiondoa serikali ya kongo haijashindwa kupigana na hawa wahuni hao kutoka rwanda na uganda sasa na nini msimamo wenu na nyinyi mtapigana naemishiri na tatu ama tu mtakuwa uangalifu sisi tumepigana tumeanza kupigana kabla hawajatuuliza kabla hauja niuliza swali hili tumeanza kupigana nao na tuko na experience sababu tulipigana nao tangu rcd tangu sndp tangu m23 ya mwaka 2013 na sasa tutapigana nao ingawa ni rwanda tutapigana nayo ingawa ni uganda tutapigana nao na yule yoyote ambaye atakuja kuweza kuvamia inchi yetu ya kongo tutapigana naye pasipo kuomba ruhusa mtu yoyote lakini wanajishi wako wanavaa za, nguo za kirahia sasa mtapiganaje mna mafunzo yoyote mafunzo tunayo kwa sababu kupigana vita ya kwanza ni kujua unapigania nini kujua lengo kukuwa na mwshimamo hiyo ni ya kwanza ya pili katikati yetu kuna wale ambao tumefanya mafunzo na tunawafundisha wale ambao hawajapata haw, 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 mafunzo na kwenye uwanja wa mapambano nikizani wale ambao wameweza wa, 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 wa kutufuata kwa mimi, siku zilizopita wanajua nini tunaweza Yaani hata tunavaa nguo ambazo sisi za jeshi, sisi tunatumika kama yatima kama vile nilivyowaambia, hatuna msaada wowote. Wale wa M23 umeona namna gani wamekuja wakijipanga sawasawa kwa silaha mpya, kwa mavazi mapya, sababu wanasaidiwa na nchi jirani. Sisi tunatumika kama kwa, kama wayatima, sababu nchi yetu nayo pia haitusaidie kitu. Lakini na sisi tunapigana na adui na tunamuchaji, tunapomuchaji tunapata silaha tunapo mchaci tunapata masasi tunapo mchaci tunapata mamanguo. mkutano umefanyika nairobi ambao umekusanyisha marais kutoka afrika mashariki wamesema kwamba lazima makundi yote yatashughulikiwa kijeshi ikiwemo nyinyi mtapigwa mnaonaje huu msimamo huu msimamo sisi tutaweza ku, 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 kusema, ku, kusema kwa msimamo huyu kwa nukta mbili nukta ya kwanza tunadhani ya kwamba government ya congo isingeenda isinge kutafuta suluhisho kwa wale ambao walituloga yani mtoto gonjwa wala kugonjwa unaenda kutafuta matibabu kwa mganga hauende kutafuta matibabu kwa yule alikuloga hii community ni kwamba kuna wale walozi walituloga na ambao tungali napigana nao kwa sasa yani uganda na rwanda na hapo awali burundi ya Pierre buyoya hata kama kwa sasa mepima kubadili mambo haitushambulie haitu lakini wale ndio walitutesa tangu mwaka huo ndio wakuja kuleta suluhisho hapa ni kwa mba, ni kwamba kukosa cha kufanya. tungependa pendekezo ambao ingeweza kufanya ingefanya mkataba wa nchi kwa yani, kongo nachagua wale ambao ni wapendo wa, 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 wake ambao awajatuletea matatizo

Malawi na kuwa hivyo hivyo na Afrika du Sud na kuwa hivyo hivyo na kikosi. Tungewaza vile walionyesha usuja wao kwa mwaka ya miaka iliyopita ule usuja ungekuwa lakini umefubalia katika Monisco. Nikizani wangekamata nani mshimama wa kusema government ya congo Monisco iondoke kwa sababu imeshindwa. Hiyo brigade intervention ambayo ilionyesha kazi kwa muda mfupi kwa mwaka huu uliopita 2013 Iongezwe wako vikosi vya kutoka Burundi, iongezwe wako vikosi vya kutoka Ee, sehemu zingine kwa rafiki kama angola wale ndio wakuja wasaidia lakini rwanda na uganda visishirikishwe sababu uganda ni wachimbi rwanda ni wachimbi isifahamike namna gani uganda nakuwa nawanajeshi wa, wa, huko beni na naituru wanaopiganisha idf yao lakini pia uganda nakuja kutupiga hapa bunagana lakini na Swali langu je hamwogope nyinyi kama wapiganaji kuogopa hiki kikosi ambacho kitatoka Afrika Mashariki? Tunapigania nchi yetu bwana mpasha habari. Sijui kama hicho kikundi kitakuja kupiganisha wale wanaopigania nchi. Tunadhani kitakuja kupiganisha wanaopiganisha nchi na wale wanajulikana ni Rwanda na Uganda. Ingawa watakuja kwa hiyo tutawasindikiza. Tuta, tuta Ingawa watakuja kupigania kupiganisha wanaopigania nchi, yani nao ni maadui, tutapigana nao. Nadhani nadhani niko wazi. Yaani wanao wanajulikana na tumeweza kupata na historia kubwa wale wakuja kuwapiga wale

Taarifa hizi zikoje kushirikiana na jeshi la serikali hiyo ni uongo mtupu tungekuwa tunashirikiana na jeshi la serikali hatungekosa mavazi hatungekosa silaha nzito nzito hatungekosa chakula nani kama hii mzozo imekwisha kuisha sababu sisi tuna, tuna upendo wa nchi hiyo kwanza ni ongo ni kwamba watu wanataka na hiyo ttungetamani hiyo sababu tunapigania nchi yetu lakini adui amekusha kujipenyeza katika ngazi zote za nchi na naacha hatuwezi kushirikiana na, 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 taifa, na, na, na jeshi la taifa pia na government ya kwetu la pili kusema tunashirikiana na FDLR hiyo nikisik mpashabare mimi nakwambia ninapoikaa hapa nimekusha kupata apele nyingi kutoka ngambo wakitaka mimi nitumikie rwanda wamekusha kutuita siku nyingi sisidpals hata na vikundi vingine wanapenda watupatie pesa watupatie silaha watupatieataluamo na, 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 tunapopinga mpango wao siasa ya Rwanda wanakuvalisha kwamba wewe ni wewe ni genocidaire wewe ni rimne na kusudi waweze hatu, hatu, hatuna, hatuna na tumeweza kupana pendekezo kwa sababu hii kitu fdlr FDLR imetutesa siku nyingi pendekezo tunaopana ni kwamba government yetu iliweza kuzungumza na wale wa criminals ambao walitutesa tangu mwaka mingi moja wa mataifa ukishurutisha kongo kuweza kuzungumza nao kwa nini wasishurutishe rwanda kuzungumza na hao wa fdlr ingawa rwanda naogopa fdlr wazungumze basi ingar ugandaagoaaa kuliko adf endelee kututesa eh? ikikuwa iki, iki, watu beni uganda izungumuze nao burundi zungumze na fnl I na, na red ya yani nilikuwa nikimaanisha kwamba umoja wa mataifa ambao umeshindwa kuturudisha amani kupitia monisco tangu mwaka 1990 yani kuna kwa kunakuwa miaka mau na naposema vizuri yaani njia ya vita imeshindikana imeshindikana na rwanda inaendelea kuchochea vita katika uwanja katika nchi za maziwa makuu nawaza kupitia hiyo au alibi ambao wanatumia ya kusema fdlr, FDLR. nawaza ingekuwa sasa muda mhafuka umoja wa mataifa kushurutisha rwanda izungumuze na wale wapiganaji wake ambao wanapatikana nchini kongo na nchini zingine hata na wale ambao wanapinga serikali ya rwanda ambao wamebatikia katika nchi za ulaya ambao kagama nafuata huko kuwaua na wengine kuwa, kuwa kidnap tuliona kama vile poulo rusesabaginamba alikuwaiaapartir ya dubai Sijani, sijani kama umoja wa mataifa unaendelea kuangalia hivi namna gani wametutesa siku nyingi waambie kagame ukweli waambie museveni ukweli waambie president, president wa burundi ambaye tayari amekusha kusema kwamba iko tayari kuzungumza na wale watu na hao watu ni, Uganda, ni rwanda ambaye inawajenga wa tabara Uga, u, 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 burundi kwa sasa inakuwa na aordarusha ambayo imekusha kugawa watusi na wahutu Wahutu wana sehemu yao. Waweze wawekushurtisha rwanda hastish e, uganda Kusikue hiyo ya kusema eti wale walioshindwa aashrtish walioshindwa ta kama umoja mataifa unaendelea na, na siasa hiyo ya kushurutisha wamoja kutii na nahasahasa wanashurutisha wale ambao wanakuwa wengi kuzidia wale ambao wanapatia madaraka nadhani ya kwamba umoja wa mataifa unadanganyika na amani haitapatikana katika nchi za afrika maziwa na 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 ndio nasema hivo rwanda na, na fdlr na hao wapinzani wengine uganda na adf ya kwake burundi na FNL na tabara na hasa congo izungumze na wazalendo sisi hapana wale ambao walitumwa na rwanda kwa sababu wanajulikana

kongo izungumze na sisi na rwanda ichukue wale wam 23 wake ambao inatuma wawende wawapatie wahifadhi huko kwao sabauwahataa wana, wana, wana e, hmm? kuweza kuwaletea wakimbizi wasi na wale ambao waliweza kuwasukuma kwetu wabakuo kwaou uh, chizaafrikamashariki zimesema si kwamba mapigano yasimamishwe nyinyi mnasema njeenu inavamiwa mtafanya nazani ya kwamba katiba ya congo na umoja wa mataifa utaweza kuwa pamoja nami ya kwamba munapo defendre yaani mnapopigania uhuru wenu souveraineté yenu ya nshi yenu hakuna shurti zozote zinazotoka fasi yoyote kuweza kuwakataza sisi hatupiganie kwa udongo wa rwanda hatupiganie kuudongo wa uganda tunapigania kuudongo wetu wa kongo ingawa wanapenda vita zishurutishe waweze kumwomba kagame na mseveni waondoe jeshi lao kongo warudie huko walipotoka na vita kwa sababu sisi hatuna haja ya vita wanaoteswa ni wamama zetu ni wadada zetu niwababa tu lakini cha kushangaza habari unajua kwamba wakati viongozi hao walikuwa wakikaa huko nairobi kwa usiku wa kuamkia hiyo signature ambao waliweza kuweka hapo rwanda ilituma jeshi lao kuweza kushambulia congo kupitia ruvumu kupitia shangi na hiyo ndio iliweza kuondosha Monisco hapo kupitia e, e, hapo, hapo rankuba sasa wao wanasema tusi, tusi, tusitishe mapigano na wale ambao ni wavamizi japokuwa wavamizi wanaendelea kuja kutupiga nawaza kwamba hiyo ni kucheza mchezo wa hipokrisi yani wanakuwa wanafiki sana na hiyo sisi kama wazalendo hatutakubali hiyo tutakubali kutia silaha chini kuacha kupigana kabla tutasikama tutakaposikia jeshi la rwanda linazojiweka kwenye M23, jeshi la uganda linazojiweka kwenye m 23 limeondolewa na tushitula ina sisi inatushangaza hasa

nadhani ya kwamba congo ingeweza kuona mbali na kukamata mshimamo wa kizalendu wakikataa hii ushirikiano na wakiomba jeshi la uganda kuondoka wakiomba ambasadas wa rwanda na uganda kuondoka na kushurutisha umoja wa mataifa yani au hiyo iase kuweza kuaondoa wale wanyarwanda na wa uganda wanaopatikana wanaojivicha katika m sasa sasahivi kuna maandamano yanafanyika na hata watu wa kabila la watusi wanasema wanashambuliwa nyinyi mnaonaje hili swala hili swala ni kwamba sisi tunaomba taifa wananchi wa congo wa wa pia waresista wote wa kujiunga fasi moja yule yote ambaye anajita mkongomani ajiunge na wakongomani kutetea nchi yao lakini tunawasihi sababu tuliweza kuyaona yale yaliyopitikana katika nchi ya Rwanda hao watu ambao tunapigana nao ni watu wanakuwa na siasa mbaya yani wanatekeleza kitu wanakitupa kwenye society wakisha kitia ndani tena wao wanakuwa wa kulalamika yani tuache hizo tusiamke katika njama za adui za kuweza kuwasheta kushetana vidole adui tunamjua tunamtambua tuweze kutafuta namna gani ya kumpiganisha tukiwa na akili na na busara ili tusiweze tukaanguka katika mitego ya wale ambao tunapigana nao kwa sababu hiyo ni business kubwa kwao ambao wanatumia katika politiki yao ya kuweza kuvamia nchi zengine